إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أولا تنحمد الله تبارك وتعالى ونعم ذاك سبحانه وتعالى نفضلك جل وعلا جويت. قال سبحانه: وما بكم من نعمة فمن الله. هكون نعمة إسبوكوين توكانكو الله سبحانه وتعالى ألا متفتية نعم تفوت تفوتي نعمة يا إسلام، نعمة يا السنة، نعمة يا ديننا أماني نعافية نمفانو زكاة كنعم أما يمتوكانكو الله سبحانه وتعالى نكتكيزو نعم إخواني في الله ambayo itakuwa khutba yetu biidhnillahi tabaraka wa taala ni sisi kuhudhuria na kukuja katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah subhana ambayo ilikuwa imefungwa kwa muda mrefu kwa amri ambayo iko juu yetu, amri ya dawla na serikali. Watu wamekosa jumaa na jamaa na salawat katika msikitini jamaatan na jumaa kwa muda kuanzia Shawwal, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja ambayo tuko ndani yake, ndio msikiti zimefunguliwa na ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala juu. Na wengi wetu hapa hii itakuwa jumaa ya kwanza baadhi yetu kuswali msikitini baada ya muda mrefu watu wakisali dhuhuri badali ya juma. Hii ni fadhila ya Allah azza wa jalla juu yetu kurudi katika nyumba yake ambayo muda mrefu hatujakuwa tukiswali msikitini, na inapasa mja amshukuru Allah azza wa jalla katika hii fadhila na katika hii neema ya kuweza kupata hii fursa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba yake. Hii neema imetokana kwa Allah azza wa jalla. Wama bikum min ni'matin fa min Allah. Tunamhimidi Allah azza wa jalla kwa neema zake zote adhahira wal batina. Allahumma lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Alhamdulillah ala kulli hal. Tunamhimidi Allah azza wa jalla kwa hali zote na tunaridhia kwa kadhaa Allah azza wa jalla na qadar ambayo inapita juu yetu. Baada kumhimidi Allah azza wa jalla, tunamsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Na tunashukuru wote ambao wamefanya misharaka ili tuweze kumwabudu Allah azza wa jalla kwa hali ambayo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hali na mali na rai na mtapata katika mizani ya hasanati yenu يوم القيامة, siku ambayo يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Baada ya hayo
Tunataka tuwakumbushe hii neema ambayo wengi wameghafilikiwa ndani yake na hawajui. Ikhwani fillah, anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, wa anna al-masajid lillah fala tad'u ma'a Allah ahada. Misikiti ni nyumba ya Allah subhanahu wa taala. Wa anna al-masajid lillah fala tad'u ma'a Allah ahada, basi usimuombe na usiabudu mwingine pamoja na Allah tabaraka wa taala, usimshirikishe Allah subhanahu wa taala. Kwa viungo vyako usimshirikishe Allah subhanahu wa taala, kwa sababu ndio unaitumia kumwabudia Allah. Na ardhi ni ya Allah, usimshirikishe Allah subhanahu wa taala juu ya ardhi yake, ikiwemo masajid. Na Allah anasema wa anna al-masajida lillah, misikiti ni ya Allah. Na Allah azza wa jalla, ardhi na kila kitu ni ya Allah subhana, iliyo binguni na ardhi ni yeye mfalme jalla wa ala malik. Lakini Allah azza wa jalla sema misikiti ni yake, katika kuwekea sharaf ya misikiti, sio jambo ya mchezo. Allah anasema ni nyumba yake subhana, wa anna al-masajida lillah, misikiti ni ya Allah subhana wa taala, ambaye inaitakana ndani yake ikhlas na tauhid ndani ya msikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni ya Allah, lillah, sio ya mtu, ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-masajida lillah, mtu anaweza kusema amejenga, tumeelewana, lakini ni ya Allah subhanahu wa ta'ala msikiti. Wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allah ahada. Tunapata faida katika hii aya ya kwamba msikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na ndani ya masajid haipatikani, haifai kupatikana shirki na ushirikina ya maneno na vitendo na hali zote ndani ya msikitini na ndani ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na juu ya ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi inakuja kwa masahaba tofauti, hadithi za sahihi na katika sunan vile vile. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa analaani wale ambao wanaleta kaburi ndani ya msikiti. La'an bali Allah azza wa jalla, la'ana Allahu al-yahuda wa an-nasara اتخذوا قبور انبيائهم مساجدا. لانا الله كما يهودي ونصارى ambao wanajalia makaburi, wanaingiza ndio sehemu ya ibada na wanaingiza makaburi kwa sehemu za ibada. Sisi haifai tuingize makaburi ndani ya msikiti, na haifai ya Muislam kusali msikiti ambayo ndani yake iko na kaburi na kubur. Na ukisali kwa msikiti kama hiyo, sala yako ni batil. Wa anna al-masajida lillah فلا تدعوا مع الله احد. مسكتني الله عز وجل نسيمه ambaye Allah anapenda subhanahu wa ta'ala katika ardhi yake. Imekuja hadith katika sahih Muslim, hadithi ya Abu Huraira radiyallahu anhu, anasema amesema mtume sallallahu alayhi wa sallam, ahabbul bilad ila Allah masajidaha wa abghadul bilad ila Allah aswaqaha. Amesema alayhi salatu wa salam, أحب البلاد إلى الله مساجدها. سيما ما يا الله نبينا سبحانه نمسكتياك. أحب البلاد إلى الله مساجدها وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. سيما ما يا الله نشكيها نمسكوني سبحانه وتعالى. ألا نبينا مسكتك وصواب ونتاجوا وتنصالي ونركوع ونسجود ونعمل دعاء ونسمع قرآن ونفني أذكار ونفني اعتكاف. وأنتم عاكفون في المساجد. اعتكاف إنفتكان مسكت عبادة فوت فوت إنفتكان مسكتيني علمنا الدعوة ننفان الزاكز إنفتكان مسكتي. الله نفين المساجد سبحانه وتعالى نسيام الله نتشكي نسوكو وسواب مرمين إنفتكان خيانة na dhulma na uongo na ghishi na mifano zake ambaye Allah azza wa jalla apendi katika maneno na vitendo. Nasema alayhi salatu wasalam, ahabbul bilad ila Allah masajidaha wa abghadul bilad ila Allah aswaqaha. Sema ambaye Allah anapenda ni msikiti subhanahu wa taala, ni nyumba ya Allah, ni sehemu Allah anapenda subhanahu wa taala, ni sehemu Allah amesema tuipambe na tuijenge na tuiunue hisia na maanawia. Na Allah amewasifu wale ambao wanajitahidi kutengeneza nyumba yake subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إنما يعمر مساجد الله نعمار يمسكتي إنكو كتكهالي كوي جنجا كوي سفيشا كوي تنينيزا أنام نكذلك إنكو كهالي يكجان أن يمسكتي الله كسوما قرآن نذكري نوتاج والله نعلم زوت نعمار يمسكتي الله عز وجل. إنما يعمر مساجد الله هاني ونفج عمارة فمسكتي ذا الله كوي جنجا كوي سفيشا كمتاج الله دانياك يواتوا جاي. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله يواتوا باو نمؤمني الله نسكي قيامة نو نسلمش صلاة نو نطوع زكاة نو موغوفي سبقوا الله نما لبوياو نكفاولو نهداية دنيا لناخرة. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أسكوا قرآن ميكوجا نصوص نادلة يا الله كوي بينا واتو يفني عمارة مسكتياك كوي جينجا نكذلك كوي جازة كوي ذكر ندعا نقصم قرآن نمتوب صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وكاتي ماند مدينة صلوات ربي وسلام عليه جامب ويكوانز كفانيا عليه الصلاة والسلام نكجينجا مسكتي يوندسهم وإسلام ونكتانا نوانا مبود الله نوانا صمدينيو نوانا شوريانا نجامب زوت الزخير نفتكان كله نمتوب صلى الله عليه وسلم كانز كجينجا مسكتي مسجد قبا كذلك عليه الصلاة والسلام كجينجا مسجد النبوي. Na wanafik, madamu wanajua misikiti ni sehemu za khair, pia wakajenga misikiti ya kufarikisha wa Islamu, na kuleta bagba, na nifak, masjidu dhirari na jilikana. Mtume akakatazwa na Allah, usali kwa misikiti kama hiyo. Allah kawambia, la takum fihi abada, la masjidu nusisa ala taqwa min awali yawm, ahaku an takuma fihi rijalun, yuhibuna an yatatahawu, والله يحب المطهرين. الله كان كتازم تمواكي أتيندكم سكتهيو أما إن جنبك وحالي كفر النفاق نكفرقش وإسلام الله كان منبيا لا تقوم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. أكام بيه أتيندكم sali katika msikiti imejengwa kuanzia siku ya kwanza na takwa ya Allah na ikhlas na tauhid na sunna. Sali katika msikiti kama hiyo la taqum fihi abada. Nasihi wa Islam, msikiti ambaye anajengwa na shirki na kubur, usiende kule ndani ukaswali. Sali msikiti ya tauhid na sunna ambaye Allah anaabudiwa kwa hali ambayo inamridhisha yeye subhanahu. Mtume anakatazwa ni msikiti imejengwa, lakini anaambia usiende kule. Na Allah subhanahu wa ta'ala la taqum fihi abad. La masjidun usisa ala taqwa min awali yawm. Ahaku an taquma fihi. Iyo ndo sehemu nitakana usimame na umuabudu Allah azza wa jalla. Baadhi ya mufassiru wasema ni Quba na baadhi ya ulama wanasema ni Masjidun Nabawi. Almuhim, yote ijengwa kuanzia min awali yawm katika taqwa ya Allah na ikhlas, na watu wataki isipokuwa kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Waja ambao wanapenda tahara wanajitahirisha, na Allah anapenda watu wenye kujitahirisha, tahara ya ndani ya moyo na tahara ya nje usafi. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu kama ikhwani fillah. Izote ni adila ndani ya Qur'an inaonesha Allah akitaja mara tofauti tofauti ndani ya Qur'an misikiti. نعلى سمى لاني القرآن في لذي لذي في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. في بيوت نبغاني زو مساجد في بيوت أذن الله أي أمر وأوصى
fi buyutin, manyumba ambao watu wanajenga nyumba mingi, lakini nyumba gani Allah anazungumzia? Fi buyutin, ambaye ni nyumba za Allah, buyutullah. Fi buyutin adina Allah, Allah anaamrisha na ametoa wasia, fi buyutin adina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh, nyumba ziunuliwe katika ujenzi, masajid, watu wajenge, na kadhalika vile vile ziunuliwe katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika dhikri, katika kusoma Qur'an, katika ilmu, katika aina zote za taa. Allah anapenda hizo. Fi buyutin adina Allah an turfa'a wa yudhkara fiha ismuh yusabbihu lahu fiha bilghudui wal asal, sema bala natajwa asubuhi na jioni, mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Hizo ndio sehemu ambaye Allah anapenda na Allah ametuhimiza tuzijenge. Naam, mwenye mali aitumie mali yake kujenga msikiti, na mwenye ilmu aitumie elimu yake kufundisha watu ilmu ndani ya msikiti, nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja hadithi ambayo ni mutawatir kwa masahaba tofauti tofauti, akiwemo Uthman radiyallahu anhu katika hadithi sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man bana masjidan lillah bana Allahu lahu fil jannati mithla, yule ambaye anajenga msikiti, man bana masjidan lillah ikhlasan, anajenga nyumba ya Allah, anajenga masajid, man bana masjidan lillah, anajenga kwa ajili ya Allah, lillah, anataka thawabu na ajr, hataki sum'a wala riya, anajenga nyumba za Allah, ajue ya kwamba Allah subhanahu malipo yake atamjengea nyumba katika janna. Mifano ya hii. Sasa mwenye mali tunamnasihi aitumie mali yake kujenga masajid. Ukikufa ni katika amali ambayo inaendelea. Imekuja hadithi ya Abu Huraira fi Sahih Muslim, Iza mata ibn Adam au iza mata linsa inqata amalu illa min thalath, sadaqatin jariya au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Mtu akikufa amali yake inasimama, isipokuwa kuna watu hata wamekufa amali yao inaendelea. Katika hao ni wale ambao wanajenga masajid. Mfano ni msikiti wa tauhidi na sunna, aliyejenga amekufa Allah amrehemu, lakini kama mtu amejenga nyumba kwa ajili ya Allah hata baada ya kukufa, thawabu yake na ajili yake inaendelea. Sasa ukifa na umejenga msikiti, ni khairi kubwa umeitanguliza mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wengine amali zao zinasimama, wewe amali yako inaendelea. Maadamu inapatikana khutab msikitini, inapatikana muhadhara, inapatikana durus, inapatikana itikaf, watu wanamrukuia Allah, wanamsujudia Allah, wanamtaja Allah, wanamuomba Allah, wanasoma dini ya Allah, wanafanya itikaf katika msikitini, wewe uliyejenga unajengewa nyumba katika janna, na sadaka yako ni yenye kuendelea, sadaka ambayo ni jaria. Umejenga kisima watu wanatumia, wewe umekufa, umejenga msikiti, umejenga madrasa, watu wanasoma ilmu ya Qur'ani na Sunna. Tayeb, unasaidia hiyo mali kama hizo, tumeelewana, ya kujenga msikiti, visima, vitu yenye kuendelea na wakfu, ni mtu anapata thawabu yake. Mtu anaweza kusema sasa nitapata nini? Nimeshajenga. Ya akhi, sio masala duniani, usifie. Amali yako itaendelea, unapata ajr na thawabu kila siku hata baada ya kukufa, na kadhalika siku ya kiyama unaonesha nyumba ambayo umejengea kwa sababu ulijenga msikiti. Tumeelewa? Sio masala mchezo. Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, utapata mbele Allah azza wa jalla, yendi hasara ile pesa ambayo umejengea. Sasa wenye mali, jenga msikiti. Allah amekupatia uwezo, jenga msikiti, hiyo ndogo au kubwa, thawabu na ajr yako itakuwa inaendelea. Kadhalika mtu amefundisha na ilmu, watu wanasoma, thawabu inaendelea. Kadhalika uko na mtoto mwema anakuombea dua, umekufa, bado thawabu yako inaendelea. Wenye mali watumie mali yao kujenga nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, watapata malipo yao mbele Allah azza wa jalla, ajiri yao kuendelea na kujengewa nyumba katika janna. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، أشهد أن لا إله إلا الله
وحده ربي لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. في بيوت، قال سبحانه، في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه. نبا الله سبحانه وتعالى إن تكان ينولي تكفتيانا نصيحة ونيوزو كجنغ وجنغ وتفتح خسارة. صدقة ni yale ambayo ukitoa inaongeza mali yako, ma naqasat sadaqa min mal. Hadithi ya Dhuraira katika Sahih Muslim, mtume anasema sadaqa ipunguzi mali, mbali nadhilisha mali na inaweka mali yako baraka. Na angalia wale watu wote ambao wanajenga masaji na sehemu za khair, ala nadhili kuweka mali yao baraka na mali yao inakuwa na khair. Fi buyuti adina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismu, na nyumba za Allah iunuliwe pia katika kumtaja Allah. Adhan patikane katika msikitini, salawat msikitini ya jamaa juma. Ya ayu alladhina aman idha nudia li salati min yawmi aljuma fas'au ila dhikrillah wa dharu albay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun fa idha quriyatis salat fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha katiran la'allakum tuflihun. Adhan ya salat kawaida, adhan ya juma na mifano zake, msikitini sema Allah anatajwa, jina Allah inaunuliwa ndani ya msikiti, salawati napatikana, qaraa ya Qur'an napatikana, adhkari napatikana, watu wanamuomba Allah azza wa jalla dua na mifano zake. Hapo tunapatiana pia nasiha kwa wale ambao Allah amewajalia ilmu. Hii nyumba ya Allah fundishia watu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo ambayo Allah anapenda ipatikane ndani ya nyumba yake, watu wanafundishana dini yake subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya Muslim, hadithi ya Abu Huraira, anasema alayhi salatu wasalam, wamajtama'a qaumun fi baytin min buyutillah yatuluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathuhum al-mala'ika wa dhakarahum Allahu fi man 'inda wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu. Hadithu kwa man salaka tariqa yatamisu fi ilma sahala Allahu lahu bi tariqa ila al-janna wa man jitama'a qawmun. Mtu anaenda kuchukua ilmu na sehemu ambayo ilmu ilikuwa inapatikana kwa salaf wetu ni msikitini, sehemu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alifundisha, sehemu ambayo walitoka mafuqaha ahlul hadith watu wa ulama wa tafsir masahaba, sehemu ambayo alitoka ni msikitini. Jueni enye mnasoma dini, mjue maulama wenu, sehemu ambayo iliwatoa masahaba na matabi'i na immatul huda, sehemu ambayo ilitoa kina Imam Shafi'i na Imam Malik na Imam Ahmad na ulama wa tauhid na sunna, sehemu ambayo iliwatoa ni msikitini, hilaq za dhikri na ilmu. Ndio sehemu ambayo anapenda. Wamajtama'a qaumun fi baiti min buyuti Allah, wanakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah, yatuluna kitab Allah wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhim sakina, sehemu ambayo inashukia usakina ni wapi? Msikiti. Wallahi sakina inashukia, na mtu muumini kalbi yake inapenda msikiti na anaridhia na msikiti, na akikaa msikitini anasikia raha, hasikii dhiki. Hadithi imekuja katika sahihi, hadithi ya Abu Huraira, watu wa saba ambao tamata kivuli Allah, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhill, watu wa saba hawa miongoni mwao wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, katika watu wa saba watu jua imeletwa karibu wanaumia, jasho zao zinashuka zinawatiririka, kuna watu wa katika kivuli ya naam. Hii karama Allah amewapatia katika hizo vitu saba, tulitaja hizo vitu saba juu ya hii njia hii mimbar, lakini tunawakumbusha katika hizo vitu saba na watu wa saba, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mtu kalbi yake imefungamana na sala, akisikia adhan anakumbuka, je, fajri, dhuhri, asri, wacha niende kusoma ilmu, wacha niende kusoma Qur'an, wacha niende kufanya itikaf, kalbi yake imefungamana na msikiti. Nyumba ya Allah imetengenezwa, imesafishwa, inasomewa ilmu, akili yake yote anafikiria nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kuitengeneza, kuirekebisha, kuisafisha, kuiunua, na Allah kutajwa ndani ya msikiti. Tumeelewana? Kalbi yake inafungamana na nyumba ya Allah. Warajulun qalbu muallaqun bilmasajid,
Jiulize wewe ni katika hawa, angalia amal ndogo thawabu yake kubwa. Wewe kalbi yako tu unapenda msikiti, sehemu yako ya kupumzikia ni msikiti, ya kusoma Qur'an tumeelewana, ya kufanya adhkar tumeelewana, ya kusoma ilm. Na wale ambao wanakutana katika nyumba ya Allah wanafundishana Qur'an, wanafundishana sunna, wanafundishana din, mtu mwenyewe anajisomea Qur'ani yake na azkari yake, bora yuko msikitini anaingia katika ifadhi. Sakina, utulivu. Na wakati mko msikitini wana uko na utulivu kabisa. Na watu sasa hivi angalia wako kimya. Mko katika nyumba ya Allah. Sehemu ya sakina. Sehemu ambayo inateremka rahma. Sehemu ambayo waja bora katika waja wa Allah ambaye ni malaika, ambaye la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yumarun, wanahudhuria ni masajid. Malaika wanahudhuria msikitini, wanapenda kwa sababu Allah anapenda, hata hawa wanapenda. Malaika wanahudhuria wakati za hilaq za dhikr, sehemu za ilm, hata siku ya Ijumaa. Mjue malaika wako na sisi hapa, na atakidu dhalik. Malaika wanakuja siku ya Ijumaa, wanaandika watu ambao wamekuja. Imam na khatiba kipanda juu ya mimbar, wanafunga ile daftari zao, wanaingia wao pia kusikiliza. Hii nyumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu Allah anaipenda ardhini, sehemu ambayo inateremka ndani yake sakina, rahma. Malaika wanahudhuria, na wale ambao wako pale msikitini wakifanya mema na khairi na ilm, Allah anawataja kwa waja ambao ni bora, ambao ni malaika wake subhanahu wa ta'ala. Sasa ikhwani fillah, hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tuipende. Hii nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tuingie kuswali. Tena na kila hatua ambayo unaona ukienda msikitini ni kupandishwa daraja na kufutiwa dhambi. Kazi limekuja hadithi ya Borera fi Sahihain. Hii nyumba ya Allah azza wa jall tukae ndani yake kwa kusoma Qur'an na dhikri na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ndio yale ambayo nilikuwa nataka baadhi kuwakumbusha katika yale ambayo inahusiana na msikiti. Na nawasihi, sehemu ambayo mtu intakana uende ni masajidi za sunna na tauhid. Kwa sababu gani? Utapata watu wanasali sala vile mtume alisali kwa sunna, hata unasali kwa sunna. Unasikiza mawaidha ambayo inaenda sawa na Qur'ani na sunna, ambayo si ya kutunga tunga. Na ukichukua ilmu katika watu kama hao, unachukua ilmu ambayo ni safi. Mahali mustiri alikuwa anasema, inna hadha al-ilm din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum, hiya limu li dini, angalia dini yako unachukua kwa nani. Kama masala dunia unachukua kwa mtu atakuuzia kitu safi na original, mbona dini yako unachukua kwa mtu atakupatia kitu fake ambaye hujui ni ukweli ama ni uongo, anamsingizia Allah na mtume ama amsingizii? Ya nini shaka? Chukua elimu yako kwa masajidi ya tauhid na sunna, ziko mingi kwa ardhi ya Allah. Na wasikize watu wa tauhid na sunna, usiwasikize watu bila. Na pia anasema vile vile, lam yakunu yasaluna ala al-isnad falamma waqa'at al-fitna qalu sammu lana rijalakum fayunzaru ila ahli sunna fayu'khadhu hadithuhum wa yunzaru ila ahli al-bid'a fala yu'khadhu hadithuhum. Watu walikuwa wanachukua hadithi zama za masahaba kwa sababu kulluhum udul. Baadhi ya fitna katika akida, wakaanza kuulizana hii hadithi imetoa wapi. Wakakuwa wanachukua ilmu kwa watu wa sunna na tauhid, na wachukui ilmu kwa watu wa bid'a. Sasa ile nasiha na nasihi, hudhurieni hilaq za ilmu na sunna na tauhid na masajid za sunna ambayo iko ndani ya ardhi ya Allah azza wa jalla, waje wametolea kufundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni baadhi ya nusus, hatakurefusha, ni baadhi ya nusus ndani ya Qur'ani na sunna ambayo zinazungumzia msikiti, ambayo leo watu wengi wamegafilikia, wala hawajui muhimu wa msikiti na kuhudhuria msikiti. Tumeelewana? Wanaona ni kitu ambayo ni mchezo mchezo, ni kitu ambayo hapana. Sasa msikiti tulete ndani yake tauhid, tuepukane na shirki, makaburi na mifano zake na abiyat na ashaar za kishirki. Watu wasilete ndani ya msikiti ya Allah azza wa jall, kwa sababu wanachafua nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na shirki ya maneno na vitendo. Msikiti za Allah tuingize sunna ndani yake ya mtume wetu Muhammad sallam aliyetukuja nayo, tusiingize uzushi tukazua kwa dini ya mtume sallam na ambaye aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa msikiti ya Allah tukaleta uzushi, ni kukosea nidhamu nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
na kukosea heshima nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao wana mali tunawanasihini kujenga misikiti za Allah subhanahu wa ta'ala. Na wale ambao Allah amewapatia ilmu katika maulama, mashaikh, tulab ilmu, dua ila Allah, waitumie misikiti vizuri kwa kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waitumie hiyo fursa vizuri kufahamisha watu. Na walillahi alhamdu, misikiti ya sunna popote ambayo iko, kwa hizo misikiti watu wamejua tauhidi na wakajua tofauti ya tauhidi na shirki. Kwa hiyo misikiti za sunna na tauhid, watu wanajua bid'a na wakajua sunna, watu wakawacha aina mingi za bid'a baada ya kukua wanafanya kwa miaka mingi, kwa sababu sunna imewafikia. Katika misikiti za sunna leo watu wengi wameacha mikhalafa aina tofauti tofauti za madhambi baada ya kufundishwa na kuelimishwa yale hawakukua wanajua. Walielimishwa wapi? Walielimishwa katika masajid za sunna. Mtu ataweza kupinga tu akakataa, lakini ndani ya nafsi yake anajua, nimejua vitu kadhaa baada ya dawa ya al-sunnati wal-jamaa kuingia katika mji. Watu wamejua mengi, wamejua Qur'an, wakaanza kusoma kitabu cha Allah baada ya wengi kuihama. Watu wakahifadhi kitabu cha Allah, wakajua thamani ya sunna ya mtume, wakakuwa wanahifadhi sunna baada ya muda. Watu wakihifadhi miziki na mawimbo na kupoteza muda baada ya dawa ya tauhid na sunna imefika, watu wakaanza kuhifadhi maneno ya Allah, na wanashindana kuhifadhi Qur'an, na wanashindana kuhifadhi sunna, na wanashindana kujua dini ya Allah azza wa jalla baada ya kukua hawajui, hawaitambui, hawaifahamu, wako mbali na dini kwa sababu ya ujinga. Wakasomeshwa tauhidi na sunna, wakafahamu yale Allah anapenda na yale Allah hataki, wakajua halal na haram, wakajua halal ni gani, haram ni gani, haki ni gani, batil ni gani, khairi ni gani, shari ni gani, tauhidi ndio nini, shirki ndio nini, sunna ndio nini, bid'a ndio nini. Watu wakajua bila kufanya biashara, watu wakajua bila kusali kwa sunna, kufunga kwa sunna, kutoa zaka kwa sunna, kuhiji kwa sunna, kufanya biashara ya kuuza kununua kwa sunna, kufanya nikah kwa sunna. Wengine hata hawakuwa wanafanya nikah iliyo sawa, hawakuwa wanaijua, wanafunga ndoa bila wali na mifano zake, hawajaambiwa, hawajafundishwa, wakafundishwa ndoa gani ambayo ni sawa na gani inafaa. Na talaka inafanyika kivipi? Na masala ya urithi inafanyika kivipi? Baada ya dawa ya tauhid na sunna kuingia katika mji, watu wamefahamu mengi katika dini yao. Tunamomba Allah azza wa jalla aidumishe khair, na aidumishe watu wa sunna na masajid za sunna, na wahifadhi aina makanu. Nasallahu azza wa jalla yahfazahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa min fawqihim. ونعوذ بالله أن يغتال من تحت أرجلهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا التوحيد التوحيد، وأرنا اتباعه، وأرنا الشرك شركا، وارزقنا اجتناب الشرك وأهل الشرك. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى. الحمد لله.